I don't know if I'm going to go to the house. I don't know if I'm going to go to the house. I don't know if I'm going to go to the house. I don't know if I'm going to go to the house. I don't Upara, akona shingo kubwa, na kifua kubwa. Sasa na mabega makubwa. Sasa, angalia pande ya uso, uso inakaa kama mtu. Lakini tunajiuliza, kwani hii mfano ya hii kondoo, ni mfano gani? Sasa tunajiuliza tuko kama kijiji, juu hatujawahi ona kitu kama hii, tangu tuzaliwe. Ni maajabu imekuja. Kirombo zomu ya mtu, uwe sishikana na ya mbuzi. Kwa hivyo, iliyoko ni mtoto amezaliwa wa kondoo akiwa na disability. Na hiyo ndio tunaona hapa ni mtoto amezaliwa akiwa na disability. Kwa hivyo si ati kuna mtu ameshika mtoto mbuzi ikazaa mtoto. Hapana, kuna kitu kama hiyo. Kuna huyo mbuzi wakati alizaliwa banda kupasua alikuwa na kilo 8. Hizo kilo 8 kuna mbuzi ambaye amesaa ikuwe. Tusaa yona mbuzi aina hiyo hapa tena. Asa hiyo ni manjabu. Tuseme hapa mwea ni diva ni manjabu. Mwaguri watu wazo kate moze. Ito Bishop Mwangi. Nilikuwa nimekuja kuku. Ni mjione mimi mwenyewe. Hiyo mtoto ya mbuzi. Ndiyo tuonge na ye. Nijue mbaba yake ni nani. Na mama yake ni nani. Nina ongeaga hata na maiti. Hata na makaburi. Yes, you are fucking it, Zema. And I'm serious.